gari. Hiyo gari ilibust mguu ya mbele. Kubust, ika lose control. Ika lose control. Ilianguka chini, ikabonyoka mara tatu. Kuanguka hapo ndio sikia mimi kutoka. Ikatolewa. Kuangalia vipata kama gari imechomeka. Sajidu, mimi nilibebwa. Ikapelekwa Nyayo. Na kijana wangu mdogo mwingine. Anaitwa gari. Mko mnatoka wapi? Tumetoka Nairobi. Kwenda nyumbani. Naitwa Siaya. Lakini ni Sidindi. Kuna ingia kwa Sidindi. Village ni Muhola. Mko mnaenda kufanya nini? Naenda maisi. Kuna kijana wangu hapa amekufa. Anatosha maji? Ni 3 years. Three years. Okay.